Ewe Mola wetu muumba mbingu na ardhi, tunakuomba utuondoshee maumivu katika mabalaa yanayotukabili. Tupe subra katika kila hatua ya maisha yetu. Tupambe na baraka zako katika majambo yetu. Wadhihirishe na wadhalilishe wale ambao ni wabaya dhidi ya maisha yetu. Ya Rabbi, sisi ni waja wako dhaifu, tukubalie tunayokuomba. Usiangalie wingi wa dhambi zetu ya Rabbi, bali angalia udhaifu wetu. Ya Rabbi, kila ambaye hana riziki, ndiye aliye Likey.